tia ndani pale mahabusu kama ataendelea kutukana vile na kuleta hofu. Kwa sababu wakati mwingine nchi inatakiwa iendeshwe kidikteta sana. Kabisa. Wewe huwezi kuamka asubuhi unaita taharuki tu. Unaita taharuki tu. Lakini kinachonisikitisha zaidi, mimi naongea kama mwanaharakati huru sijatumwa na mtu. Hivi vyombo vya habari vya Kenya hasa Nation. Nation ni kampuni kubwa sana kwenye kanda yetu ya Afrika Mashariki. Na hawa Nation ndio wanamiliki magazeti ya Nation, ndio wana TV yao ile pale Kenya. Ya Nation wanamiliki magazeti ya Mwananchi na The Citizen. Hivi inakuwaje na wenyewe wanashiriki kuleta taharuki kwenye nchi yetu na bado watu wanawachekea tu? Kwa sababu kama mbwai iwe mbwai tu. Kama magazeti yanaweza yakaripoti kuhusu kiongozi wenu kwamba ana tatizo tena kwa kutunga, alafu chanzo chao eti ni Tundu Lissu. Chanzo chao ni God Bless Lema. Chanzo chao ni Didi Abdalla Mlawa. Chanzo chao ni Everest Chahali. Wote wale ni wakimbizi wako nje. Na kama kweli Nation wanafuata misingi ya uandishi wa habari, kwa nini wasimpigie msemaji wa serikali wakati wanamhoji Tundu Lissu au Didi Abdalla Mlawa amezusha ya kuzusha? Kama kweli wao ethically wanafuata kabisa misingi ya uandishi wa habari, kwa nini wasimtafute msemaji wa serikali wa balance kuhusu kinachoendelea katika nchi yetu? Kama sio msemaji wa serikali, Ikulu ina msemaji wake. Wangemtafuta Gerson Msigwa aongee, au hata msemaji wa chama ambaye ni Pole Pole, kwa sababu ndo misingi ya uandishi wa habari. Lakini nchi kubwa kama Kenya na vyombo vya habari vyenye misingi vya siku nyingi, makampuni makubwa kama Nation, mnazusha taharuki kwa Tanzania, mnawakoti watu ambao sio viongozi wa serikali, ni wanaharakati kama mimi, na mnashindwa kubalansi kwa viongozi wanaohusika wa serikali. Sasa haya makampuni ya vyombo vya habari vya Kenya, Kenya ina mahusiano mazuri sana na Tanzania. Lakini mimi naomba nimpelekee ujumbe rais wa Kenya. Kuna baadhi ya Wakenya wenzake wanamchafua. Na miongoni mwao ni hawa wamiliki wa Nation. Hivi vyombo vinamilikiwa na Aga Khan. Aga Khan ana heshima kubwa sana Afrika na duniani. Aga Khan ni rafiki wa Tanzania na ana matawi yake hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais Kenyatta ni rais ambaye ana ukaribu mkubwa sana na Tanzania kihistoria. Lakini kwa nini vyombo vya habari vya Kenya vishambulie serikali yetu kwa mambo ya uongo? Why? Kwa mimi naomba serikali ya Kenya iwaite hawa wamiliki wa magazeti ya Nation na TV zao, ambao pia wanamiliki magazeti ya Mwananchi na The Citizen, waonye kwamba serikali ya Tanzania iko makini. Na sisi wanaharakati ambao tunazungumza tumu na serikali, tunawaomba waache kabisa kuifuatilia serikali ya Tanzania na kuzusha hofu katika serikali ya Tanzania. Kwa sababu na kama Tanzania yenye vyombo vya habari na yenyewe ikiamua kuleta mtafaruku Kenya, inaleta tu. Lakini kwa nini? Kwa nini tuanze kuvutana kupitia vyombo vya habari kuzusha uongo ambao una tija? Tunao uwezo huo. Watanzania ni watu makini, tunao uwezo huo. Na wako watu ambao kama mimi ambao wana vyombo vyao ni private. Hivi leo sisi tukiandika kwa mfano kwamba Uhuru Kenyatta ana tatizo fulani la ugonjwa fulani, na bahati mbaya tukatunga tu kama wanavyotunga magazeti ya Kenya na TV za Kenya, hivi Wakenya watatuelewaje? Kwa sababu Tanzania hapa kuna Wakenya wanaishi hapa Tanzania na kuna Watanzania wanaishi Kenya. Yaani Kenya na Tanzania ni marafiki sana. Lakini kwa nini imefikia kipindi vyombo vya habari vya Kenya vinaandika negative tena kwa uongo mkubwa sana kuhusu rais wetu, kuhusu serikali yetu? Nani anawatuma? Rais wa Tanzania ndiye kioo cha nchi yetu. Ndiyo Mtanzania namba moja wa nchi yetu. Na Watanzania tuna wajibu wa kumdefend kwa lolote lile.
wale wenye majukumu yao kisheria wabaki na majukumu yao kisheria. Nazungumzia wale ambao wako karibu na rais huko, wao waendelee na mambo yao. Lakini sisi ambao ni independent citizen, na sisi tunakuwa na mambo yetu. Yaani hatuwezi kukubali eti wa Kenya wanashambulia serikali yetu, wanamshambulia rais wetu, halafu wa Tanzania watu tuko kimya tu. Hakuna. Haiwezekani. Wanaharakati wote wa Tanzania tuko kimya tu. Hakuna. Wala haiwezekani. Kwa mimi niko hapa kuwaonya vyombo vya habari vya Kenya, Daily Nation ni gazeti kubwa sana, Nation yawa ni kampuni kubwa sana ya media. Natumia nafasi hii kuwaonya waache tabia ya kumchafua rais wetu na kuichafua serikali yetu na kuichafua nchi yetu. Waache mara moja. Tunaweza tukajibu mapigo kama nchi, jambo ambalo yani sisi na vyombo vyetu ambavyo pia ni independent kama ilivyo Nation, kwa sababu vile vyombo sio vya serikali, ni vya watu binafsi. Lakini Tanzania pia kuna watu wana vyombo binafsi. Tunaweza tukaamua tukajibu mapigo tu. Tukajibu mapigo tu kupitia kwenye magazeti pia tunayo ya Kiingereza ya Kiswahili. Lakini tunaheshimu, tunamheshimu Rais Kenyatta, tunaheshimu Aga Khan sababu ni kiongozi mkubwa. Yaani wewe huwezi kutumia chanzo cha habari eti Tundu Lissu ndio chanzo cha habari. Alikuwa ni mgombea wa urais Tanzania na Tundu Lissu ndio chanzo chako cha habari. Alafu walivyo waajabu sana, wanamhoji, wanachukua tu yani yale matweet ya Tundu Lissu tu ndio wanaweka lead story kwenye magazeti yao na kwenye TV zao. Lakini ethically na misingi ya uandishi wa habari, mimi nadhani wangemtafuta Dr. Abasi, Hassan Abasi, wakabalance kuhusu kinachoendelea katika nchi yetu ya Tanzania, ama angemtafuta msemaji wa Ikulu wakabalance, ama angemtafuta Polepole wakabalance. Ndio viongozi, ndio watu ambao wanahusika na usemaji kwenye serikali yetu ya Tanzania na kwenye chama cha ambacho ndio chama tawala. Sasa mimi ninaongea hapa kama mwanaharakati huru, sijatumwa na mtu yoyote, na mimi ninaumwa na rais wangu kwa sababu wananchi walio wengi wamenitumia message, wamenishauri niongee kwamba msiba hivi kinachoendelea, kwa nini usiongee? Wewe ni mtu ambaye ni independent. Ongea. Kwa sababu watu wengine pengine wanaona kuongea itakuwa ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa mimi ninaongea hapa kama kuwakilisha Watanzania wenzangu wenye mapenzi mema na nchi yao, wenye mapenzi mema na rais wao Mheshimiwa Magufuli, wenye mapenzi mema na serikali yao kwa ujumla. Sijatumwa na mtu. Lakini sijapendezwa mimi na uandishi wa Nation kuhusu Mheshimiwa rais wetu. Sijapendezwa mimi na uandishi wa TV za Kenya ambazo wanaripoti uongo kabisa kuhusu rais wetu na serikali yetu. Narudia tena kuwaonya, Tanzania tunao uwezo wa kufanya lolote dhidi yao pia. Watanzania tuna uwezo wa kufanya jambo lolote dhidi ya Wakenya, jambo lolote dhidi ya Wakenya. Lakini tunaheshimu mahusiano yaliyoanzishwa na waasisi wetu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere pamoja na Mzee Kenyatta. Mahusiano hayo ni ya muingiliano. Kule kwetu Mara sisi wako Wajaruo wa Mara, wako Wajaruo wa Kenya. Kenya kuna watu ambao ni wana makampuni yao makubwa sana hapa Tanzania. Makampuni makubwa yamewekeza Tanzania. Na nafikiri Kenya ni nchi ya pili kwa uwekezaji Tanzania. Hivi leo kama nchi sisi tukaamua tunaandamana kama wananchi, tukaandamana kwenda kwenye kila kampuni ya Mkenya ilipo tukaandamana, watakuwa salama? Sisi kama wananchi wa, yani mimi sizungumzi serikali. Serikali wana utaratibu wao, wanajua wenyewe. Sisi kama wananchi, kwa sababu mimi naongea hapa nawakilisha wananchi wale ambao ni wapenzi wakubwa sana wa Mheshimiwa rais wetu Magufuli na nchi yetu na serikali yetu, na nina uwezo wa kuhamasisha mimi maandamano nchi hii, tukaandamana kupambana na hao wapotoshaji, tukawafuata kwenye familia zao, kwa sababu tunajua kwamba Didi Abdalla Mlawa ana ndugu yake anaitwa fulani, ana dada yake anaitwa fulani, ana mjomba wake anaitwa fulani, ana mwanae anasoma shule fulani. Au tukaenda kwenye makampuni ya Wakenya yaliyowekeza hapa, tukaandamana kwenda kufanya vurugu kule, watakuwa salama? Au tukamtafuta mama yake mzazi Asbeth Ngurumo, tukamtafuta dada yake Everest Chahali, maana wote wako Tanzania hapa. Wengine wanaishi Morogoro,
Chahari kwao ni Morogoro pale, kama sikosei Fakara. Asbeti Ngurumo kwao ni maeneo ya huku Kagera Kagera huku kwenye wilaya ya moja hapo ya wilaya za huku, ana ndugu zake. Tukaandamana sisi tukaenda hata kufanya vurugu kwenye kwani watatuelewa. Lakini kwa nini tufanye hivyo? Kwa sababu sisi ni waelewa, sisi ni Watanzania ambao tunaheshimu sana utu. Tunaheshimu utu. Lakini hiki kinachoendelea dhidi ya rais wetu hatuwezi kukaa kimya. Mimi namiliki vyombo vya habari. Lakini ninaona wanaomwataki sana mheshimiwa rais wetu ni vyombo vya habari vya Kenya. Halafu walivyo waajabu sana, wanapeleka mpaka Al Jazeera, wanapeleka mpaka BBC. Hivi BBC chombo kilivyo kikubwa kile, BBC na wenyewe wanafanyia kazi source yao ni Twitter. BBC source yao ni Tundu Lissu. Al Jazeera source yao ni Tundu Lissu na Twitter. Hivi Al Jazeera au BBC leo wanashindwa kujua kwamba msemaji wa serikali ni Dr. Hassan Abbas? Kwamba kama kuna kauli ya Tundu Lissu au unahitaji clarification yoyote ya serikali, Hassan Abbas yupo. Kwa nini wasimpigie Dr. Hassan Abbas? Kwa nini wasimtafute Polepole kama msemaji wa chama? Ama kwa nini wasimtafute waziri wa habari? Yupo Bashungwa. Au kwa nini wasimtafute msemaji wa Ikulu Gerson Msigwa? Kweli leo BBC na Al Jazeera na Nation na TV zile za Kenya wanafanyia kazi eti tweet, yani ile post moja ya tweet, yani mtu ka tweet, hicho ndo chanzo chao cha habari. Lakini nilichogundua ni kwamba serikali ya Kenya sidhani kama inawatuma hawa watu. Sidhani. Ni baadhi tu ya Wakenya ambao tabia zao ni mbaya, wanafikiria kwa nywele badala ya akili tu. Kwa mimi ninawaonya vyombo vya habari vya Kenya, mimi kama mwanaharakati huru kutoka kanda ya ziwa kama nyumbani kwetu pale, ninawaonya waachane na tabia ya kumchafua rais wetu na kuchafua nchi yetu na kuchafua taswira ya nchi yetu. Wakenya wabaki kufanya mambo yao kama Kenya, waachane na Tanzania. Na labda mjui kwa nini wanamwataki mheshimiwa rais wetu. Majarida ya uchumi juzi yametoa takwimu za uchumi Tanzania, yani inataka kuipita Kenya, imebaki hivi wanaipita Kenya kiuchumi. Sasa Wakenya baadhi hilo linawauma sana. Na anayefanya uchumi wa Tanzania ukue ni nani? Ni Magufuli. Kwa hiyo wana kazi ya kumshambulia tu, kumshambulia. Na haya mashambulizi msiadharau, msifikiri kwamba ni jambo dogo. Yani wanaposema rais wako ana tatizo fulani, rais wenu yuko hivi, ama wakasema mahindi mnayolima yote Tanzania yana sumu, kiuchumi wazee na wananchi wenzangu wametuharibia kabisa kama nchi. Economically wana to drop. Na ni mbinu hizo, ni mbinu za kiuchumi. Kwa hiyo Wakenya wanavyotushambulia kwamba mara mahindi yetu yana sumu, mara rais wetu yuko hivi, kiuchumi inawafanya wale watu waliotaka kuja Tanzania waogope kuja. Watanzania kama mnavyojua wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, pamoja na hili janga ambalo lipo katika dunia. Hicho kinawauma sana Wakenya. Baadhi sio wote. Wameweka lockdown. Rais wetu hajaweka lockdown. Kinawauma sana Wakenya. Uchumi sasa wanaona madaraja kama Ubungo interchange yanajengwa hapa. Wakenya hawakutarajia kwamba Tanzania tutakuwa na daraja hapo. La hivyo. Ni chuki binafsi dhidi ya rais wetu. Wamepokea machanjo ambayo sasa pale Kenya pale hayo machanjo yamegeuka sasa kuwa ni kirusi cha tatu. Maana kulikuwa na part 1, part 2, part 3. Wakenya hapo sasa vidole vinakuwa vyekundu, wengine wanaumwa matumbo. Yaani walivyoanza kuchanja watu hali ni mbaya Kenya hapo. Hizo chanjo zao. Sisi hatukuchanjwa. Rais wetu amekataa. Wao wanachukia. Lakini mimi nawaonya tena Wakenya. Kenya na Tanzania ni ndugu na ni marafiki sana. Vyombo vya habari vya Kenya na Aga Khan, kama unanisikia, Aga Khan, onya vyombo vyako, Nation na magazeti yako yote na TV zako zote. Waambie watu wako waachane kuichafua Tanzania na rais wa Tanzania. Tanzania tukijibu mapigo, Kenya mtakuwa salama kupitia kwenye media umumu. Yaani sisi kama Tanzania, media za Tanzania zikijibu mapigo dhidi ya Kenya, hamtakuwa salama. Kwa hiyo mtandao wa
huu wa kuichafua nchi yetu na kumchafua rais wetu, msidhani kwamba wanamchafua rais, wanaichafua nchi na athari zake ni kubwa. Wewe fikiria hawa watu wanaomsaidia Didi Abdara Mlawa kwenye mabano Kigogo, sasa wanaungana na baadhi ya wananchi wa Kenya, wanaungana na vyombo vya habari vya magharibi, wanaungana na vyombo vya habari vya Kenya. Hivi nyinyi wa Tanzania mnafikiri mtakuwa salama? Mnafikiri hicho kitu ni yani kimeibuka tu? Huu ni mpango. Ni mpango huu. Ni mpango wa kuiporomosha Tanzania kiuchumi. Nyinyi kwa sababu mnatoka nyumbani, mnatafuta chakula, mnakula usiku, mnalala, msifikiri kwamba hii kampeni ni kampeni ya kitoto. Kampeni ya kumchafua rais wetu na kuchafua vyakula vyetu ni kampeni ya kuporomosha uchumi wa Tanzania. Sasa hatuwezi kukaa kimya. Sisi wanaharakati ambao tunajitegemea hatuwezi kukaa kimya. Ndio maana nikasema sisi tunaongea kama independent. Mimi niko mbele ya wananchi wengi ambao wamenituma. Wamenitumia message wakiwemo diaspora wako huko nje. Wananiuliza kila siku hali ya Tanzania, watu wanataharuki. Mheshimiwa waziri wetu juzi alisema, waziri mkuu, kwamba mheshimiwa rais hana tatizo. Waziri mkuu si ndo msemaji wa, yani yeye ndo mtendaji mkuu wa serikali. Alipo mheshimiwa rais, waziri mkuu yupo. Lakini pia wewe fikiria eti vyombo vya habari vya kimataifa wanaenda kumuoji balozi wa Tanzania Namibia. Wanaacha kumpigia simu msemaji wa serikali. Amuoni kwamba kuna shida hapo? Lakini balozi wa Namibia naye aliwajibu vizuri kwa mheshimiwa rais wetu Mondetu Sikipirimba, anaendelea vizuri. Na ni kweli rais wetu hana tatizo. Anaendelea vizuri tu. Mimi naongea kama mwanaharakati. Ninamnukuu waziri mkuu alichokizungumza akiwa Njombe, si wapi huko. Rais wetu hana tatizo kwa sababu diaspora wengi mmeniuliza na mmenishauri nizungumze na baadhi ya wananchi wengi.